What's up my beautiful people, it's me again Chichi's Kitchen. Kama ni mara kwa kwanza kuingia hapa, please nakumbo search kusubscribe na kubofia kengele itakayotokeza pembezoni mwa neno subscribe ili wa kwanza kupata ujumbe kila nitakapokuwa na upload video mpya. So leo ni Idi na nimepoa mwaliko na dadangu kwenda kuwapikia chakula and yeah, hivo to enjoy it, celebrate vizuri tu. So, na iangalia nguo ambayo naivaa, lakini sasa nawaza itakuwaje, yani ni kanzu, by the way ni kanzu. Kwa hiyo sasa sijawaivaa kanzu, nilienda kuinunua jana. Kwa sasa sijawaivaa kanzu, nawaza nikivaa kanzu nitakuwaje. Muona, lakini nitajitahidi tu nivae. Nilikuwa nawaza nivae nguo nyingine tofauti na kanzu, lakini sasa nikasema kwa sababu nimeshanunua ngoja tu nivae and niende nayo. But I'm surprised my sister hajawahi niona pia nikivaa kanzu. Kwa hiyo nikienda nitam surprise, nitasikia kushangaa nikivaa kanzu. So angalia video hii mwanzo mpaka mwisho ili uweze kujifunza namna gani sisi tumekaa Idi na tukala vyakula vyetu mwanzo mpaka mwisho. Yahe, assalamu alaikum. Yeah.
say hi. Kamulia limau. Watu awali matunda jamani. Yani ndizi tunda sinilike. Vyote vimeisha. So guys, tushamaliza. And ndo mwisho video yetu, natumai tumejifunza vitu vingi. Tumejifunza kupika vyakula tofauti tofauti. Na hii ndo vlog yetu ya Eid. Yeah. Thank you so much for watching my new video. Thank you so much for watching. Now I'll take care of you. Bye-bye.